Praise the Lord. If you're happy, yeah, you may get seated. Thank you for obedience. Thank you for obedience. Just wave at me like this. Amen. I want to take this opportunity again to welcome you all in the first service. And this service, I call it a foundation of the church and the believers, because where the foundation is strong, then the family or the house or the structure will be in great will be founded in a great future, or will be built or be built on a long-term plan. So where there is no teaching, there is no foundation. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So popote mlipo, na wakaribishi katika ibada hii asubuhi, ambao ni ibada ya mafunzo. Watu tunafunzana ndiposa watu wakue, wajielewe wao ni kina nani kwenye ufalme, wao ni kina nani, na wana pray role gani katika wokovu wao, na wajielewe wokovu, waelewe wokovu ni nini, na wajielewe wao kama Wakristo wanastahili kuishi vipi wakimsubiri Yesu Kristo aliyeahidi ya kwamba atarejea. Alisema, nimeenda kuwatengenezea mahali, nijapomaliza nitawarudia, nitarejea, na mahali nitakuwepo ndipo mtakapokuwepo. Ndio maana kazi yetu kama mitume, maaskofu, wachungaji, manabii, walimu ni kuandaa Wakristo. Maana tunafunzwa na kutayarishwa na kutiwa nguvu kwa ajili ya kazi mzuri ya kuandaa ama kuwatayarisha waumini. Na hiyo ndio Timotheo anaambiwa kwa hivyo na Paulo. Kwa hivyo kazi yetu kubwa si mambo mingi, ni hivyo tu kuhubiri na kueleza watu habari njema vile ambavyo watakavyo kaa maisha inayompendeza Mungu. Maana hatupendezi Mungu, watu, serikali ama nini ama nchi, lakini tunapendeza Mungu. So popote mlipo, hii ni JRI Ministries International ambayo tuko hapa mjini Nairobi, hapa ni Kenya. Na basi tunahubiri habari njema. Unapotufuatilia utapata tunahubiri habari njema, hatuna mambo mengi. Na basi habari njema zisizo na mawaa, zisizo na blameless, ili tuweze kufikia watu wengi. Ni vizuri tufuate kwenye mitandao yote. Utapata kwenye YouTube na kule kwingine Apostle Dr. Joseph Kaloe wa JRI Ministries. Utanipata pale nikipeleka habari njema. Kwa hivyo nataka nichukue fursa hii niwakaribishe nyote kwenye ibada hii ambao ni washirika wa kanisa hii, na wale wote ni washirika wetu wakiwa wa mtandao ambao wanatufuatilia. Pia ni sehemu ya familia hii. Mungu awabariki, maana nyinyi ni watu wa maana katika maisha yetu. Vile vile ningependa kuchukua fursa hii nishukuru familia yangu kwa kunishikilia katika maono haya. Bwana awabariki na wazidishie. Na wale wote ambao huwa wananiombea ama wanasimama nami kwa njia moja ama nyingine na kunipatia mawazo tofauti kwa ajili ya huduma na kwa ajili ya kifamilia, Bwana awabariki. Siwezi nikawasahau. Kuna wale watu hata wengine waliponipiga, wengine waliponitoroka, wengine walipo nitenga. Kuna wale watu hawajawahi nitenga, walisimama nami na wakaendelea kwa matendo, si kwa kusema tu. Na basi nikiwaona wale wanaosha huku, wale wanafanya kazi yoyote ambayo unafanya, huwa ninajitia moyo, huwa ninasonga mbele, nasikia kuendelea hata kama mambo ni ngumu. Amen. Na vijana pia wale wamejikaza, si kuimba, si kwaya, si yani kila watu, hata uko namna gani, hata dhoruba zikija wako pale tu wanaendelea kufanya kazi zao, wacheza vyombo. Bwana awabariki. Mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Amen. Mtu aseme amen. Amen. Basi leo nataka nikufunze kama Mkristo kuwa na maadili mazuri, kuishi maisha ya maadili mazuri kama Mkristo, living a moral life as a Christian, kuishi maisha yaliyo na maadili mema kama Mkristo, ili tusomeke kama barua, maana Mathayo 5:13-16 inasema sisi ni kama chumvi, ama sisi ni chumvi, hata si kama, sisi ni chumvi ya dunia, na Biblia inatuita chumvi na inatuita mwangaza. Na ili tuwe chumvi ambayo inayoradha katika dunia, na basi tuwe mwangaza wa kuangazia wale wako katika giza, lazima tuwe na maadili
mazuri, maadili mazuri. Ukiangalia taifa linaangalia maadili, maana watu ama wenye wanaishi katika taifa kama hawana maadili mazuri, kunakuwa na shida, kunakuwa na insecurity, kunakuwa na shida. Hata nchi inakuwa na kazi mzito na inapoteza mabilioni kwa ajili ya maadili mabaya. Lakini kukiwa na maadili mazuri, hiyo nchi lazima itakuwa. Na ukiangalia kila mahali popote, maana huwa wanaangalia, iwe ni shule ni maadili mazuri, iwe ni makanisani maadili mazuri, kila mahali. So sana sana nikwambia mambo yote yameanzia kwenye Biblia. Na basi kama Mkristo lazima tuishi na maadili mazuri kama Wakristo. Kile tunachokisema kionekane kwa matendo, bali tu si kwa kuzungumza na kinywa. Praise the Lord. Mtu aseme amen. Amen. Mtu aseme hallelujah. So leo ningetaka kuzungumzia mambo mawili tu. Jambo la kwanza ni love, na la pili ni holiness. Ya kwanza ni upendo na ya pili ni utakatifu. Na hii yote tunaitoa kwa mfano ambao ni wa Yesu Kristo. Tunaendelea tu hapo. Mfano wa Yesu Kristo ndio tunamfuata ili tujue aliishi na maadili yapi, ndiposa akaweza kumpendeza Mungu na kukamilisha ile kazi Mungu aliweka ndani ya maisha yake ama juu ya maisha yake. Mtu asema haleluya. So kuna mambo kadha wa kadha ambao utapata ukienda ukiyafanya, basi hauna maadili mazuri kama Mkristo, na uweze ukasomeka kama barua na uweze ukawa radha katika ulimwengu ambao hauna radha. Kwani Biblia inatuita tuwe chumvi. Inasema hivyo kwa sababu dunia haina radha, na sisi tuna radha, maana ni chumvi ya dunia. Maana yake tumebeba neema. Neema ndio hiyo chumvi. Maana neema ikiondolewa, dunia haitakuwa na radha tena. Hiyo ni maana yake ndio hiyo. Maana chakula bila chumvi uwezi ukasikia utamu yake. Praise the Lord. Nyumba kukiwa na giza, kama hakuna mwangaza, hauwezi operate katika ile nyumba, not unless umelala. Na basi kuna mambo kadha wa kadha ambao huwa yanaenda kinyume na yale mambo Biblia inazungumzia. Kwa mambo mengi ambayo yanalingana na hayo, utapata jambo la kwanza inazungumzia kuhusu shida ambazo zinafanya mtu asiishi kwa maadili mazuri, anaishi kwa maadili mabaya. Number one is sexual immorality. Number one is sexual immorality. Ili ni kusomea Biblia. Utapata ya kwamba ndoa, maana hakuna sex without family, without marriage. Na unapata kwamba hii ni tendo ambao ililetwa na Mungu kwa makusudi mazuri sana, inampendeza yeye, ndio maana akaileta iwe ndio jambo la kuleta watu pamoja. Akaifanya mwenyewe kwa makusudi yake, na akajua hii italeta watu pamoja. Lakini hakuipatiana tu kuipatiana, kwa sababu mwanadamu ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Ndio maana akaipatiana kwa mwanadamu, ndio ameipeana kwa wanyama na vitu zile zingine. Lakini ameipeana kwa mwanadamu kwa mipangilio yake mwenyewe na mapenzi yake. Tulisema ni kujua mapenzi ya Mungu, tuifanye, atufanye nini? Na tuifuatilie. Si ni kweli? Tuijue, tuipende na tuifanye. Tulisema hivyo. So chochote ambacho kama umeshaijoin familia ya Mungu, juu ya kwamba hakuna kitu kingine wewe unatafuta isipokuwa kumpendeza Mungu. Praise the Lord. Na kumpendeza Mungu ni kufuata, ni kujua mapenzi yake, yeye utaka vipi. Number 2 ni kujua, haleluya. Number 2 ni kujua yeye utaka namna gani, upenda vipi. Na kama umeyajua na umeyapenda, then yafanye, fuatilia yeye, ndiposa uweze kumpendeza yeye. Kwa hivyo ukiona sexual immorality, utapata kwamba kwa nini inaitwa sexual immorality? Ni wakati umeenda kinyume na mapenzi ya yule alileta ile tendo. Praise the Lord. Hallelujah. So kando ya kuoana, there is no sex. Hallelujah. Not unless mtu ameoana na ndoa ambao imekubaliwa. Imekubaliwa namna gani? Imekubaliwa yeye ni mke wa mtu mmoja ama ni mume wa mtu mmoja, then wakaja pamoja kwa mpango wa kuitengeneza familia iliyo na maadili ya Mungu. Praise the Lord. Maana tukianzia pale, tunaanzia ili tuwe na kumpendeza Mungu na tufuate tabia zake. Maana Mungu alipenda kitu inaitwa fellowship. Ndio maana akasema
wacha tuumbe mtu kwa mfano wetu. Wacha, hakusema nitaumba, maana ako na uwezo, lakini akamshirikisha Roho na akamshirikisha Mwana, akasema Mungu Baba, Mwana na hata Roho Mtakatifu, wacheni tufanye nini? Na bado ni yule Mungu anasema njoni tusemezane. Kwa hivyo anapenda tangia mwanzo fellowship. Akamuumba Adamu na Hawa, akamweka kwenye shamba la Edeni, akitafuta ama kwa mipango, hata sikutafuta, kwa mipango ya fellowship, ya ushirika. Maana Mungu afanyangi vitu tu kwa kufanya, yeye upenda ushirika. Ndio maana uko hapa leo, maana Mungu anapenda ushirika. Ndio sababu akalete tendo la ngono. Ni mmoja wapo ya vitu zile ambazo huleta watu pamoja. Ndio sababu lazima ianze kwa moyo, si kwa kichwa. Praise the Lord. Hallelujah. Lakini kando ya mipangilio ya Mungu na mapenzi ya Mungu, ujue hiyo ni tendo ama ni maadili mabaya yasiyompendeza Mungu. Maana amepeana kanuni zile zitakazofuatiliwa katika lile tendo. Praise the Lord. Lazima mtu awe na mume mmoja, awe na mke mmoja, na wao wasiweze kuchezana. Sema kuchezana. Sitaki kwenda kule, maana tutaingia mbali huko. Wakati huo ni wakati nitakuwa nikifunza families. So sexual morality ni wakati unapata mtu ameacha mke wake, ameenda kufanya ile tendo na mtu mwingine kule, ama ameoa wake wawili, ama yani mtu wa kurukaruka, ako na hiyo, haifurahishi Mungu, na hiyo ni baadhi ya maadili mabaya. Drunkenness, ulevi. Ulevi ni maadili mabaya ya Mkristo. Maana tunaona Suleimani, ni mahali kwingi sana hapa. Wengi watasema muujiza wa kwanza Yesu kufanya, alitengeneza divai. Watu wakalewa, wakasema hii ilikuwa wapi? Ati watu walilewa sana. Watu wanasemanga watu walilewa mpaka wakasikia hiyo dunia imechange. Yani wanauliza hii ilikuwa wapi, na ile ya kwanza haikuwa namna hii. Haikuwa inalowesha namna hii. Amen. So watu wanajificha na pale wanasema muujiza wa kwanza. Na nilikwambia Yesu alikuja wakati wa sheria. Kipindi akatimiza nini? Sheria. Tuko pamoja? Maana kuna vitu zinaitwa tamaduni ama culture. Tamaduni za Kiwayahudi walikuwa baada ya kula lazima awe na nusu glass ya divai ya mvinyo aweze kuteremsha. Vile unachukuanga soda ama maji unateremsha. Na kwao ilikuwa ina akti kwa kutibu magonjwa. Hello. Ilikuwa ina akti kwa kutibu nini? Magonjwa. Na sasa ndio sababu wakila ama mtu akitaka kupumzika anakunywa ile. Na kwa hiyo harusi bila hiyo vitu hawangeona hiyo harusi ikiwa, kwa sababu ni culture yao. Tuko pamoja? Na sasa ukiangalia mahali kwingi utapata kuna watoto wa Lot walilaaniwa kwa sababu ya kuona uchi wa baba yao, kwa sababu baba yao alilala akiwa mlevi. Tuko pamoja? So pengine wangelaaniwa, lakini kwa sababu ya ulevi wakalaaniwa. Tukiangalia Suleimani anasema kama ni pombe alikunywa vile vilabu kubwa kubwa, hakuna maisha akufanya. Basi akarudi akasema vanity vanity vanity. Tuko pamoja? Haleluya. Na mambo mengi pale, unajua mambo ya mvinyo vile inafanyanga kazi. So drunkenness ni maadili mabaya ya Mkristo. Ndio unaona hatuwezi kutofautisha na watu wa dunia kama tunafanya kama wao. Kumbuka tunazungumza ya kwamba living a moral life as a Christian, kuishi maisha yaliyo na maadili ya Kikristo, ama maisha yaliyo na maadili ya Kikristo. Kama Mkristo uwe na maadili mazuri. Tuko pamoja? Hello. Na kuna verses mingi ambazo zinazungumzia mambo ya drunkenness. Angalia kama Galatians 5 pale chini kizungumzia mambo ya mwili na lust na nini, kuna vile inazungumzia hayo. Kuna mambo mengine kama disorderly. Hallelujah. Disorderly conduct ni kama nini? Ni kama kule kuwa na upungufu fulani. Tunapungukiwa, tunakaa ni kana kwamba tunaumiza mawazo yetu na mambo mengi sana. Tunakuwa na upungufu sana bila imani. Tunakuwa na upungufu mwingi bila imani. Unapata ya kwamba tuna upungufu wa kufanya vile Mungu anataka. Tunaanza kufanya vile ambavyo tunataka. Mtu asema haleluya. Amen. Kuna mambo mengine kama lie, kudanganya. Ambia mtu kudanganya ni mbaya. Mtu asiyedanganya ama mtu aliye na Roho Mtakatifu akidanganya anasikianga anahukumika. Naona hao wanacheka maana wamedanganyana hivi. Ukiona mtu hajazoea kudanganya, akidanganya tu hivi anahukumika siku yake yote. Amen. Na kuna mtu naye ikawaje ana claim ya kwamba ameokoka,
na ana claim ya kwamba kuna maadili mazuri, lakini maadili yake yako kinyume na kile anasema, maana yeye ni mdanganyifu. Akikudanganya anakudanganya akiwa amejitoa kivyo vyote vile. Yaani ako na uongo inakaa ukweli. Halo, ushaona ukweli, uongo inafanana ukweli. Huyo mtu hata ako karibu na kuswear na Biblia. Anasema I swear to God. Si mimi, anasema, na anarudia mpaka dakika ya mwisho ndio anakuja kukubali, anasema na ni kama mimi. Praise the Lord. Ni kama, sema hiyo roho ishindwe kwa makanisa. Sema hiyo roho ishindwe kwa wateule. Hata kuna wachungaji hapa kudanganya, anakwambia sasa hivi nimeshuka tu kutoka Mombasa na ndege. Akisimama hapa hivi address ya kwanza anasimama anasema, vile mnasema hivi nilikuwa mazishi jana na nimeshuka sasa hivi na ndege. Sasa hizo vitu hata kama, yani unaona, kwanza Roho Mtakatifu umemfanya nini? Umemfanya ahukumike, ama umemfanya nini? Umemhuzunisha. So hawezi akafanya vizuri vile ambavyo alikuwa anataka kufanya. Unasema siku moja kuna ubiri lazima akisimama anasema siku moja nikiwa Amerika, anaanzia mahali ndio posa watu waweze kutega mawazo, na hata hajakanyanga Amerika. Praise the Lord. Hallelujah. Yaani kuna watu wako namna hiyo, lazima adanganye kwa maneno yake 19 ya uongo. Sema hiyo roho ishindwe kwa Wakristo. Sema kwangu ishindwe. Kwa ubiri ishindwe. Hallelujah. Kwa MP akija hapa anadanganya. Kwanza wale wanajifanya wameokoka. Hata afadhali MP ambao hawajaokoka. Akija hapa kanisani anasema ya kwamba hapa nitawaekea choo Islam. Unajua ya kwamba we are here illegally. Hallelujah. So anasema ya kwamba ataweka choo wapi? Kijiji. Anarudi anasema ya kwamba nitawapatia title deeds. Wapi ushaipewa title deed ya 10 by 10? Tunapata wamama wanasema ashadanganywa, lakini wanapiga ile vibinja. Tuko pamoja? So kuna watu wengi, yani akisimama hivi lazima adanganye na hautamuona tena. Hallelujah. So uongo ni baadhi ya zile vitu ambazo si maadili mazuri kwa maisha ya Mkristo. Kama uko na hiyo spirit, beta ujitokeze ama uende mbele za Bwana umwambie, hii spirit ya uongo ninaikataa katika jina la Yesu Kristo. Unakuja hata kwa ofisi hapo unaniambia watoto wanalala hivyo nikopeshe. Mimi ninakopesha maana hujaniambia nikusaidie. So nikukopesha hivyo unaacha kanisa, ama unakuja kanisa ikiisha kabla iishe ushatoka. Hallelujah. Na hata ulikuwa unanidanganya ya kwamba hakuna chakula, na chakula iko. Unaenda unakopa sukuma ya watu wametoa maligiti na hiyo baridi yote. Wewe kazi yako ni kumwambianga hatujalipwa. Na mwezi ni wa 3. Miezi 3 hujalipwa na umepokea mshahara wa mwezi wa kwanza, wa pili. Hivyo maisha inaenda ikienda namna hiyo. Hallelujah. Yaani kuna mtu muongo. Unadanganya mzee wako. Ulikuwa umeenda kanisani na unajua kwamba huko kanisani ulikuwa umeenda jamaa. Unadanganya mume wako ama mke wako ya kwamba uko safari, uko kazini Mombasa. Na wewe uko hapa tu hapa Karioko. Hallelujah. Yaani uongo inafanana na ukweli. Na shida kubwa ni kwanza kwa simu ndio kuna zile uongo. Unapata ya kwamba unauliza mtu uko wapi, anakuambia niko Tao na uko nyuma yake. Amen. Na ukimsalimia anakuambia nakwambia nimetoka Tao. Hallelujah. Hao wa Kristo. Hiyo maisha si mzuri. Kwa nini? Kwa maisha ya Mkristo, maana ukisha kuwa namna hiyo na udanganye watu wa dunia, ukose kuaminika, wale watu hawatamfuata Yesu Kristo. Hallelujah. Ambia mtu kuwa na maadili mema katika maisha ya Kristo. Hallelujah. Ile ingine ni kuwa na gossip, masengenyo. Masengenyo ni hatari mno, kwa sababu inategemea mnamzungumzia yule mtu kwa namna gani. Kama mnamzungumzia kwa kumsengenya, kwa kumnenea mambo mabaya, kwa kupiganisha watu kumpitia, basi hiyo haikubaliki katika maadili ya Kikristo. Hallelujah. Katika maadili ya Kikristo haikubaliki. Maana ile mtu kama hajaokoka na asikie ulikuwa unamsema hivi na apate ni kweli, anapofuatilia ule mtu ataokoka kweli. Ule mtu ataamini kufuata Yesu Kristo. Hallelujah. Praise the Lord. Kama unakuja kanisani na mume wako hajaokoka,
Na ukija hapo unamsengenya mume wako na wamama wa kanisa, unafikiri yule mtu ataokoka kweli? Ataamini msikiti sana kuliko kanisa. Haleluya. Hata ni heri afuate wale kuliko afuate, ama ni heri atafute kanisa lake la kwenda. Nasema wokovu kama ni hii basi wacha ikae. Haleluya. Kumsengenya mtu. So ukitaka kumwambia mtu mwite, mwambie. Lakini kama unamzungumzia kwa haki na ukweli, then hiyo si gossip. Kwa hivyo hiyo iko katika makanisa na iko katika maisha ya Wakristo. Hypocrisy, hiyo si maisha ya Yesu Kristo. Yesu hajawahi kuwa na hypocrisy. Kila wakati alikuwa anasema ya kwamba hakujikamba, alisema nimekuja kuleta tumaini la mbinguni. Nimekuja niwaambie, nimekuja nifanye. Akiulizwa, ulisema wewe ndio mfalme wa Yuda? Anasema ushasema, kwa sababu nimekuja kutimiza yale. Si ufalme wa dunia, bali ni ufalme wa milele. Hallelujah. Praise the Lord. So hypocrisy ndio imejaa. Unapata wakati unaomba, unamwaga machozi, unakuwa wewe ndio unaongea lugha zote na roho anatembea kweli. Lakini wewe ndio wa kwanza kupiganisha kanisa mzima. Hallelujah. Ni kama inzi moja ambayo iko na sumu ikiingia kwa kidonda, ile kidonda huendelea na kupanuka mpaka ile kidonda inafanya mguu kato. Hallelujah. Ndio Paulo anasema, kumbukeni mtu kama alikuwa anaitwa nani? Epaphroditus. Anasema yule mtu mwangalieni sana asikae kwa kanisa, afukuzwe. Maana yule mtu ni shida katika kanisa. Praise the Lord. Hypocrisy ni mbaya sana kwa Mkristo. Maana ukiwa hypocrite, alafu picha yako na matendo yako katika dunia, kumbuka ni maadili mazuri katika maisha ya Kikristo. Kwa sababu vile tunaendelea kukaa na vile tuna claim na matendo yetu na vile tulivyo, basi ndivyo ulimwengu unaendelea kutuangalia. Mchungaji ambao ana claim ameokoka ama anaangaliwa na dunia, akifanya kitu kadogo huwa kanaenda viral. Kila mahali kanatembea, umesikia. Hata washirika ndio wa kwanza, umesikia. Na hata pengine ni ya uongo, na ama pengine ni kweli, ni kitu kadogo sana. Lakini mganga ambao ameua watu yake yendi viral. Kitu kidogo ambacho imefanyika na mtu ambao hayuko kwenye Ukristo haiendi viral, lakini wewe unamulikwa usiku na mchana. Unasikia watu wakisema na unasemanga umeokoka. So wanatafuta kitu ya kuwekelea. Wewe unasemaje na unasemanga umeokoka? Fulani anasemanga ameokoka lakini matendo yake. So wale watu wao hawajaokoka lakini wanajua vile maadili ya Mkristo inastahili kuwa. Ambia mtu kaa rada. Ambia mtu kaa rada. Mwambie kaa kama Yesu Kristo. Praise the Lord. Utapata bado kuna divorce. Unapata ulikuja ukapangisha mambo mengi, badala maandiko yanasema apataye mke apata kitu chema. Na amepata nini? Baraka. Ni baraka kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Lakini unapata the moment ulioa ama uliolewa ndio shida zilianzia, badala baraka zianzie. Hello. Praise the Lord. Amen. The moment uliingia katika ile relationship ndio shida zilianza, badala baraka ingie. Kwa sababu au kuchukua nafasi yako ukamhusisha Mungu na ukahusisha mchungaji, ukahusisha wazazi, ukapitia zile hali ambazo zinastahili kufuatiliwa. Na ndio unaona ndani ya kanisa divorces ni mingi sana kuliko kule nje. Haleluya. Na ni watu ambao wametangazia umati ya kwamba nikwambia ni kama ubatizo. Unatangazia watu ya kwamba mimi sasa tu message ulikuwa unanitumia zikatike leo. Na kama hata wakati wa worship ulikuwa unasukuma ukiona naweza change mind, sasa nimetangaza publicly ya kwamba nimeolewa na nimepata mume mmoja, nimepata mke mmoja na maisha yamechange. Praise the Lord. Kwa hivyo hao wengine wote wakae kando. I'm blind for you but my eyes are open to the one. Are you getting something? Hallelujah. Amen. So unapata ya kwamba sasa wewe ni mtu tofauti. Lakini unapata ya kwamba ile cheti, ile siku wengi upanga siku ya harusi sana kuliko kupanga siku ya ndoa. Maana ndoa ni maisha, lakini siku ya harusi ni siku moja. Ndio inatumia mamilioni, lakini unasahau ya kwamba kuna utajiri ambao unafaa kuweka kwa moyo ambao ni wa ndoa. Na ndio unaona watu wengi wanafanya divorce. Na divorce haimpendezi Mungu. Maana Mungu akiunganisha, kifo ndio inastahili kutenganisha. Haleluya. Na kuna watu pia wametenganisha ndoa. Wengine ni wamama, wengine ni wazazi, wametenganisha ndoa, wameingilia ndoa za watu, wakafanyika kifo katika zile ndoa. Mungu afurahishwi na divorce.
Haleluya. Mungu akianzisha kitu, aanzishagi kitu cha kutengana. Kama ni Mungu ako pale ndani, lazima kuna ukamilifu. Tutasema haleluya. Haleluya. So divorce si maadili mazuri ya Mwenyezi Mungu. Kuna ingine ni laziness. Ndio mtu udhaifu. Ni udhaifu hapa unaitwa namna gani? Ni udhaifu kweli? Unaitwa nini? Uvivu. Acha kuita udhaifu, hiyo ni kubandika jina. Haleluya. Yaani unapata Mkristo alianza kuomba saa 11 akitoka kwa nyumba yake anakuja kanisani, rabashata, loboseke, brukadeba, thank you Lord. Yaani anazunguka hapa akisema asante Bwana kutoka asubuhi mpaka saa 7. Wewe unahitaji, Yesu alichukua kiboko akawatandika viboko. Wewe unahitaji viboko au unahitaji maombi peke yake? Praise the Lord. Maana utakula hiyo maombi. Mhubiri 3 anasema kuna wakati wa ambia mtu kuna wakati wa kila kitu. Kuna wakati wa kuomba na wa kufanya kazi. Sasa utaambia watu una pesa na wewe ni lazy. Utaambia watu una pesa kuna vitu hujafanya, ama una imani kubwa lakini matendo yako imekufa. Lazima ufanye kitu. Amen. Chungana, niliambia hata wale wadada wajaolewa, chungana na mtu anakuambia ana kitu na ana mipango. Tumuuliza mambo ya maisha yako. Unajua ndio unaona wengi wakiambiwa twende out, wakati mnaenda mnapangia katika courtship, mkikunywa ile kahawa, uliza mtu mipango yako ni gani? Acha tu kwenda pale neno ndio nakupenda, hata mimi nakupenda, silalangi. Unadanganya, unaambiwa utajengewa katikati ya bahari. Yeye mwenyewe hata baharini hajaifika. Praise the Lord. Yaani maneno mengi sana ya kupaka, lakini ansieni kuangalia mbele. Na ndio unaona mtu asiangalia mbele lazima hapa atatokomea. Haleluya. So mnaanzia pale, unauliza mtu mipango yako in future ni gani? Mnaanzia pale. Akikwambia jui, toka ukiwa umekimbia sana. Ambia mtu twendete. Haleluya. Unachomoka bio sana. Maana mtu anakuambia ana future, yani anakuambia yeye ajielewi, ana mipango. Huyo mtu ni hatari sana. Haleluya. Lakini akianza kukupatia mipangilio yake ya long term ambao ameipanga, ingawaje ni kwa imani, yule mtu anaweza akafanyika mtu. Haleluya. Haleluya. Hapo ndio mnaongeanga. Na unaona kweli Mungu akitusaidia tuone tunaweza kuwa na watoto wangapi. Na ndio unaona watu wana produce every day. Kwa sababu yeye ni kuproduce tu. Hakuna mipango. Haleluya. Haleluya. Na maandiko yanasema zaeni mkaongezeke na mkafanye nini? Mkafanye nini? Mkaitiishe. You subdue the world. Praise the Lord. Kuitiisha ni kama ni mtoto amekuja, usikubali huyo mtoto avae kinyasa iko na TV. Maana yake umekosa nini? Responsibility. Haleluya. Kuitiisha ni mtoto wako akikwambia lete yogurt, leo unalete, kama kesho umekosa kweli umekosa. Lazima akule, lazima asome. Haleluya. Yaani responsibility zako kama wazazi lazima zionekane katika ile. Uitiishe. Sasa usiambie umezaa watoto 10 na wote unafanya harambee waende standard 1. Praise the Lord. Hallelujah. Hiyo roho ishindwe. Ni ukae na kamoja ambao kataenda mpaka university. Hallelujah. Ambao katavaa vizuri, ambao kata enjoy maisha ya kuwa na wazazi. Tukakiwa kama mtu kazima ukaachilia. Lakini wewe unaachilia kila mwaka the year of producing. Praise the Lord. Kila mwaka uko na dhimu yako. Unaosha iko na mtu ya kwamba amebeba huyu, ameshika hao wawili na mwingine anafuata. Hapa niliona kwa clip nyingine jamaa amebeba mfuko, ameweka nini? Ameweka kamba, so anamfuata. Si kama ulikaona hapo. Yaani mtu hatuwezi rukanisha mtaro. Haleluya. Hiyo si maadili ya Kikristo, maana Mungu ni wa mipango. Kila siku akasema siku hii ilikuwa ya hii, ile ilikuwa ya ile. Mungu ni wa mipango. Ambia mtu Mungu ni wa mipango. Ukristo unachukiwa na watu kwa sababu ya kukosa mipango, na kukosa kuji-address mbele ya ulimwengu vizuri. Maana leo hii kama ni kolezi, amen, na kanisa kama hii huwezi kalichunga, what will happen? Kila siku nakuwa nikihubiri ambao mlisahau mchungaji wenu. Haleluya. Nitakuwa nikihubiri, ninafungiwa nyumba, nitakuwa nikihubiri, yani ama naweka mikesha nikitarget. Naweka mikesha nini? Mwisho wa mwezi na 15. Haleluya. Ama naweka anointing service. Nakuja na anointing hapa na nawapatia bahasha. Kumbe na target 15 na mwisho wa mwezi.
Leo, unajua nyinyi hamjuangi mambo. Haleluya. Lao unakuja hapa na tabiri vizuri na najipanga. Unajua kuna ile mipango, mtu anajipanga vizuri. Hiyo ni uvivu. Ambia mtu hiyo ni uvivu. Najipanga vizuri, nikikamata huyu jamaa vizuri, nishampima naona ili 10 lazima zitoke. Amen. Naye akisikia vile nimeongea hivi nasikia yes. Amen. Vitu zinatoka tu. Haleluya. Amen. Nasema church ilikuwa fire. Lakini wanaendelea kubaki vile ulikuwa kwa sababu ya uvivu. Na kwa sababu ya uvivu watu wananyang'anywa kwa makanisa. Watu wananyang'anywa kwa makanisa. Wakristo wananyang'anywa kwa makanisa kwa sababu ya uvivu. Hawataka kusoma neno na hawataki kujielewa. Wao ni kina nani kwenye ufalme wa Jehova? Hakuna mtu anaweza katenganisha upendo wako na Baba. Hakuna. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Ingine ni greedy, tamaa. Ambia mtu tamaa. Yaani uliona mtu amevaa kasuti kazuri ukawa na tamaa. Kuipenda si mbaya, uende upime kama hii, kama ile. Lakini ile ni kama unasema hata si smart. Hata watano wanasema ni smart, wewe peke yako unasema mimi sikuona kama. Ama unasema ni smart, lakini ndani ya moyo wako unasema anakaa aje, shape yake kwanza ikubali hiyo nguo. Pani. Praise the Lord. Hiyo shape yake na hiyo nguo haziendanishi. Hallelujah. Nani unakuwa na greedy? Wakati umesikia mtu anasema Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Niliongezwa mshahara. Kati ile pesa nilikuwa napata, niliongezwa 10,000. Watu wanasema hallelujah. Kweli tumeona Mungu kwa sababu mtu amekitoa. Wengine wanasema praise the Lord. Na hiyo ndio inafanya hiyo greediness, ndio inafanya ma-MP, ma-MCA, ma-governor, wale watu tumechagua katika nchi waendelee kudidimiza watu wa chini ili wasiweze wakainuka. Kwa sababu ya tamaa zao, wanaendelea kukimbizana juu ya competition, wakiendelea kuweka mabilioni wakati kuna mtu mmoja ana unga ya kupika ugali ya siku hiyo peke yake. Lakini yeye amemuibia yule mtu, akaweka mabilioni mpaka nchi za nje, na wale tunaangalia wanasema there is no problem of that. Hiyo ndio greediness. Na ukiona mtu akiwa na hiyo greedy, ujue ndani yake hakuna Mungu. Praise the Lord. Hallelujah. Maana maadili ndio inafanya tujue wale ambao wako na Mungu ndani yao. Hallelujah. Na ukiangalia basi kinyume na hayo, kama hayo mambo basi uyafanyi, kuna yale Biblia yanataka tuyafanye. Na hiyo ni kuwa na maadili mazuri. Na yale maadili mazuri, number 1, you should give to the poor. Yesu Kristo alifanya nini? Alihubiri kuwasaidia masikini. Yohana akaulizwa na watu, askari wakaja wakauliza, na sisi askari tufanye nini? Maana alipara akisema ule ako na koti mbili apeane moja. Akauliza na sisi askari, akaambiwa toshekeni na mishahara yenu, tuanzie pale. Mkitosheka na mishahara yenu, yale mambo mengine yanafanya nini? Lakini siku hizi maaskari si wabaya, maaskari maana wanachunga, wanafanya kazi mzuri, but maaskari ndio the corrupt people in this country. First corrupt people. Sababu atakusomea mpaka Biblia. Anakuuliza Biblia inasema nini? Ile verse ya Mathayo 25. Unasikia mtu anajua Biblia lakini anataka imfeve mwenyewe, anasema ya kwamba inasema sikizana na hakimu kabla hajakupeleka, sikizana na yule aliyekukamata kabla hajakupeleka kwa hakimu akaja akakufunga. So ni wewe uchague usikizane na mimi ama tuende kule ufungwe. Ni Biblia, unaona? Yes. Amen. So watu wengi wanataka iwafedhe wenyewe. Hallelujah. Amen. So giving to the poor, hiyo ni kwanza. Unaanzia pale kuona. Ndio maana tuko na ile Touching Life Initiative. Amen. Tuko na ile ya mo na kuna ile ya kukaa. Tuko pamoja. So hiyo kumpatia, hata pengine mama yake amusikizani, baba yake amusikizani, lakini yule mtoto unaona astahili kuwa na manguo ya aina hii. Unampatia. Ama kuna manguo ziliacha watoto wako ama washakuwa kubwa, bado umeshikilia, unasikia kuna kingine kamezaliwa. Utapeana kwa sababu ni pua, lakini umemsaidia ili asiweze kurudi kule ang'ang'ana kununua, na uko na uwezo wa kumpatia. Praise the Lord. Hallelujah. Lakini nikwambia siku nyingine ukinipatia kitu, kuna mtu alipatianga kashati mimi sikuvaa. Kuna vitu ukipatia mtu kitu kwanza uangalie standard ya yule mtu. Praise the Lord. Hallelujah. Sikuchukua manguo za 1970s unaletea huyu mzee hata vaa. Zinapita kwa wakati. Amen.
Yaani zile nguo zilikuwa zinavaliwa enzi zile, zilikuwa zinaitwa flare. Unapata hapa ni nyembamba lakini hapa chini ni kubwa. Alafu una expect avae. Na sasa unaangalia kama amevaa. Yaani mhubiri akihubiri unaangalia unasema kale kiatu kale kako fit kama muingia mazee. Alafu na make sure umemwambia unaona vile iko. Unaona vile umeng'ara. Kaanga hivyo. Amen. So unampatia kwa moyo safi. Mtoto amelarukiwa na nguo za shule, angalia kama uko na uwezo wa kumbaia tu uniform. Ni uniform peke yake. Jaribu kuingilia pale. Usiache watu wajue. Ingilia tu pale. Maisha itakuwa ni mzuri. Hallelujah. Number 2 is raising godly family. Raising godly family. Kuwalea watoto kwa misingi ya kiungu. Ambia mtu hivyo. Kuwalea watoto kwa misingi ya kiungu. Na hapa ndipo shida iko. Maana tukilea watoto, sisi ni Wakristo, na tuwalea watoto pasipo na misingi ya kiungu, basi kuna hatari kubwa inakuja. Tutakosa viongozi wa kesho, tutakosa watu walio na imani tuliokuwa nayo ya kesho. Na pia utapata wanafanya kinyume na vile ambavyo unataka kufanya, na vile ambavyo roho yako inataka. Ndio unaona Mungu mwenyewe hata baada ya kutoka kwenye utukufu bado anatufuata, anatafuta solution atulete ili tufanye mapenzi yake. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Lakini unapata katoto ni kamchungaji ama kababa aliyoko kama Kevin. Lakini mkiingia hapo tu kwa sitting room. Amen. Umepatiwa ugali na tunyama tuwili pengine ama nyama ziko na supu na umeletewa kijiko. Mtoto anakuja anachukua kijiko anasema hii kijiko inakuanga yangu. Praise the Lord. Kijiko inakuanga ya? Amen. Ama tule tutoto ni kama tunaingia hapo na wasiwasi. Unamwitaka kama baba. Saa yote amekanyanga huyu, ameshika nywele yake, amekanyanga yule, ameruka kule, amefungua TV, amezima. Yaani hakuna utulivu, kuna shida. Mpaka wale watu wanauliza tutatoka lini? Praise the Lord. Nitakuchapa kama mimi. Ushasikia hivyo mama? Mimi nitakuja kukuchapa wewe. Anatoa ukali, hakuna kuchapwa. Amezoea yule mtoto kwambia nitakuja kukuchapa. Kuna mtoto akiambiwa wewe, ama akiangaliwa na macho hivi anajua ni kundia tonongoro. Sio? Unajua hapa itauma. Mwangalia tu hivi ashajua communication. Lakini kuna wengine wewe anamwambia mara 6. Jua wewe hapa hakuna shida. Hakuna kitu. Kulea mtoto katika kuinua familia ya kiungu. Hiyo ndio maadili ya Kikristo. Haleluya. Unafunza mtoto, unampeleka Sunday school, unamfunza Biblia, unamweleza anga tu uzuri wa Mungu, na pia anaona kwa matendo. Maana kuna wazazi pia wamefanya watoto wao watukane Mungu ama wakatae wokovu. Maana kama hawasomi vizuri, watakubali huyo Mungu nawaambia? Kama mnapigananga wewe na mama yake, atakubali kweli? Kama mnarushianga maneno wewe na mama yake, watakubali kweli? Praise the Lord. Hawatakubali, watasema ni picha. Unajua kuna watu usimama tu kwa madhabahu wahubiri kile hawafanya. Praise the Lord. Kitambo uhubiri, fanya ndiposa waambie watu ninafanya. Angalieni kwa matendo. Praise the Lord. Hallelujah. Kuinua familia za kiungu. Hallelujah. Lakini unajua vizuri sana msichana wako vile anafanya. Anatembea na tumuzee ambazo hatuna meno. Lakini wewe unaenjoy ile gari anaendesha. Msichana wangu sikiza analibeba na gari. Na unajua maana wasichana hawafichanangi na mama yao. Praise the Lord. Mtu akana meno ni kababu. Amen. Lakini unaenjoy, anakuambia ni mama wanajuanga. Amen. Lakini yeye anaangalia nini? Sema besha. Hapo kuna Mungu kweli. Haleluya. Kijana anakuletea kama makaze. Akimulikwa tu najua hivi unaona damu ikitembea. Haleluya. Haleluya. Kile unasema ni sawa. Mimi ni nani niingilie kama wamependana? No, unamwambia hapana. Lakini ukimlea vizuri kuna vitu atafanya. Moyo wake utakuwa guilty akifanya vitu zingine. Maana umemlea na Mungu na amebeba Mungu ndani yake. Tunasema haleluya. Tunasema haleluya. Serving others, hapo ndio shida iko. Ukitaka kuwa na maadili mzuri ya Kikristo, lazima utumikie wengine. Unajikana, unatumikia wengine. Ambia mtu jifunze kutumikia wengine. Praise the Lord. Hallelujah. Example nikupatie. Unapata ya kwamba tuseme tumepika mayai 4 na tuko 4. Amen.
na zile mayai moja imepasuka ama mbili zimepasuka, moja imepasuka na zingine 3 ama 2 ni tudogo na kuna moja kubwa, na wewe ndio unapakua. Amen. Napata kwanza unatoa hii kubwa unaweka pale, ndio unaanzana hapo pengine sasa. Unaleta hii imepasuka na tule tudogo. Unanielewa? Amen. Sitofanyanga hivyo. Tunakumbuka wale wa hata hao hawajafikisha ile miaka niko nayo. Lakini wale wako na miaka hao wanakaribia ile miaka. Hata huyu hajafikisha ile. Lakini hawa wale wa enzi zetu, wachana hii generation ya juzi. Hao wanaweza kukwambia unaekewa chakula. Unajua nilikwambia President Kibaki ndio amebadilisha nchi. Kulikuwa na shida hata ya chakula. Unaekewa chakula kwanza, ukifika mbele unapimanisha hivi. Unainua sahani hivi uangalie ile mzito. Amen. Ndio uangukie ya kwanza. Haleluya. Haleluya. Amen. So unapata ya kwamba kutumikia wengine ni shida. Maana utamtumikia ainuke. Hapo ndio shida iko. Kutumikia mwingine ni wakati huyo mtu ako na shida, unasikia ni kama wewe umeibeba. Amen. Sema kubebeana mizigo. Sema kutumikia wengine. Wakati hawajiwezi unawatumikia. Hata wakati unaona wanajifanya unawatumikia. Ukitumikia wengine ndio Yesu. Wakati anaosha watu miguu, Petro anasema mimi kulingana na cheo chako siwezi. Akasema basi uwezo ukawa mmoja wa wanafunzi wangu. Maana nimekuja as a servant. I am not a master. Praise the Lord. Nimekuja kama nini? Lazima uwe servant. Unasikiza, unanyenyekea, unatumikia wengine. Praise the Lord. Ni wangapi wanaweza wakatoa mtu kinyezi hapa akiwa amelemewa na si mume wako ama makamazi, mtoto wa jirani umtoe makamazi. Praise the Lord. Hallelujah. Hata siku hizi wacha nikwambie, zamani ukiuliza wale watu wa enzi zile, mtoto alikuwa anapigwa na mtu yeyote yule kama misbehave kwa barabara. Lakini leo hakuna. Kwa sababu gani? Dunia imechange. Hallelujah. Na pia wale kama utaruhusu kwako itendeke, itafanywa kwa roho chafu. Yule anaweza akapiga mtoto kwa sababu ulikosana, amuumize. Mwalimu the same anaweza akapiga mtoto kwa kumchukia kwa sababu si wake. Ndio maana vitu vingi zilitolewa na kwa kuja sheria za watoto, za wake na vitu zingine. Praise the Lord. Maana siku ni zingine hizi. Watu hawabebeani mizigo. Watu hawapendi wengine kama vile ambavyo wanajipenda. Hallelujah. Pigia Yesu makofi. Sema Bwana nifunze. Hallelujah. Loving others, hapia mtu penda wengine. Kupenda wengine kuna shida. Lakini ukipenda wengine ni maadili ya Kikristo. Usipopenda wengine, jua ya kwamba si maadili ya Kikristo. Hallelujah. Praise the Lord. Penda wengine wakiinuka, penda wengine wakibarikiwa, penda wengine wakipata nafasi nzuri za shule, penda watoto wa jirani, maana hujui watakuwa nani kesho. Hallelujah. Penda marafiki, penda majirani hata kama ni wabaya, wapende tu vile walivyo. Hallelujah. So kupenda wengine, haya maadili ndio Yesu Kristo alikuwa nayo. Na ndio sababu anasema I am the ultimate example, just follow me. Praise the Lord. Na ndio maana tunaangalia maadili mazuri ya Kikristo. Having integrity, ambia mtu kuwa na nini? Integrity. What is integrity? Hallelujah. It is ni kama kuwa faithful. Hallelujah. And when we talk about integrity, it is what you do when there is nobody who is watching over you. That is what we call integrity. Amen. It is whatever you do when nobody is watching over you. Hallelujah. That is integrity. Lakini integrity yako kama kwamba ni vile ambavyo unaangaliwa. Leo apostle yuko, unakuwa msafi kabisa. Alafu unaambia mama wa jirani, leo tuna apostle msibie. Praise the Lord. Apostle anakuja na mama wa kanisa, so naomba tu ile maneno tunaongeanga ile matusi leo tutulie. Unatangaza, tunapata nyumba iko safi. Hallelujah. Hallelujah. Na nikwambia chungana na watu ambao unatembea, akiona rafiki yake anatangulia pena mwambia, ujue huyu hata hakuna mambo mengi, hata si salamu, ujue huyu ni mtumishi wa Mungu. Unaanzia hapo. Kuna vitu anazima mapema. Praise the Lord. Ujue huyu ameokoka, mnashiriki naye. Anaanzia hapo, hata hakuna salamu. Jua kuna kitu anafanya nini? Anazuia mapema. Maana anaweza muita ile majina unaitananga. Anaweza akaanza kumwambia hadithi zile hadithi ambao walikuwa wanaenda kufanya. So anamzima mapema. Hallelujah. Au watu, hiyo si maadili
mazuri ya Yesu Kristo. Kwa hivyo kuwa na integrity ni kujiamini mwenyewe na kubeba Yesu na kumwogopa yeye. Maandiko inasema macho yake iko kila pahali ikiangalia uzuri na ubaya. Amen. Amen. Being of good character. Character, hiyo ni tabia, kuwa na tabia nzuri. Yesu Kristo, maandiko inasema akaendelea kuwa kwa kimo na hekima, akiwa anampendeza Mungu, akiwa anapendeza mbele ya macho ya Mungu na mbele ya macho ya watu. Tabia. Hapa kwa tabia ndio shida iko. Praise the Lord. Wangapi wanaamini tabia za Kikristo hapo ndio ziko mbaya? Hakuna hapa, maana sisi wote ni wakati ule wa kizazi cha nyoka. Praise the Lord. Amen. Tuko na shida, tabia hapa ndio ziko mbaya. Tabia za Wakristo wanafanya wazee wao wasiokoke, wanafanya watoto wao wakatae Mungu. Tabia za Wakristo hapo, tabia za Yesu Kristo zilionekana. Alitemewa mate, hakujibu. Aliongozwa kama kondoo anayepelekwa kwa machinjo, hakubishana. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Yesu Kristo alikuwa tu pale, abishani, mambo yote inafanyika, abishani, maana anatimiza. Maandiko yanasema ni lazima uwe mfu kwa dhambi. Hallelujah. Kufa kwa dhambi, lakini uwe alive in spirit. Hallelujah. And having wisdom. Kuwa na wisdom. Wisdom ni kuwa na Yesu Kristo, ni kuwa na hekima hiyo ya Mungu, kuwa na wisdom. However, for now, lazima tuangalie kuna scriptures ambazo zinazungumzia love and holiness. Mambo ni mangapi? Ambia mtu upendo na utakatifu. Mwambie maadili mema. Ambia na mtu, mwambie maadili mema ya Kikristo ni kuwa na upendo na utakatifu. Praise the Lord. Kwa sababu hizi zinatuonyesha vile ambavyo kama Wakristo tunastahili kuishi ili tuwe wafuasi wa Yesu Kristo. Wakati ambapo kiongozi wa kanisa anakuzungumzia mambo ya upendo, wakati anazungumzia mambo ya upendo, ama anakuuliza uwe mtu wa kupenda wengine, na anakuuliza the importance of love, wakati anakuuliza mambo ya love, na basi utapata Yesu Kristo mwenyewe wakati anaulizwa na watu kuhusiana na upendo, analiply kutoka na kitabu cha Mark 12. Marko 12 mstari wa 29 hadi 31. Mark 12:29 to 31. Mark 12:29 to 31. And the Bible says the most important is when Jesus was asked by a religious leader what command Jesus believed was the most important. Wakati aliulizwa ni nini ambao, maana walikuja wale walikuwa ni makuhani, viongozi wa dini, walikuja wakamuuliza ni nini sheria kubwa ama amri kubwa ni gani? Nimesema Mark 12:29 to 31. 12:29 to 31. Akauliza ni nini wewe unaamini sheria kubwa ambayo ni ya Mungu? Akasema the most important is, akawaambia hear O Israel, sikizeni nyinyi Israeli. Cha muhimu ni kwamba the Lord our God, anawakumbusha Mungu Baba, the Lord is one. Hallelujah. Anawaambia Mungu ni mmoja, and you shall love the Lord your God with all your heart. Oh my God. Ya kwamba sikizeni nyinyi Israeli, Mungu ni mmoja, na mtastahili kupenda Mungu huyo kwa moyo wenu wote. Hallelujah. Kwa moyo wote, hakuna kitu kingine. Mumpende kwa moyo wote, and with all your soul, and with all your mind, and with all your strength. Kumbuka amewaambia kwamba mumpende Mungu kwa moyo wenu wote, mumpende kwa nafsi zenyu, na pia kwa mawazo yenu na kwa nguvu zenyu. Hallelujah. Kwa moyo, maana upendo unaanzia kwa moyo. Nilikwambia sex is not love. Love begins from the heart. It is what it is in the heart. Sex, it is not love. Marriage, it is not sustained by sex or what is in the mind. It is sustained by the love in the heart. Praise the Lord. Ukimpenda, ukiweka, maana maandiko yanasema mahali treasures za mtu zipo, hapo ndipo moyo wa mtu uko.
Praise the Lord. Moyo wako mahali ulipo, kama ni kwa Mungu na umejawa na Mungu, basi umeweka Mungu kwenye moyo wako. Kwa hivyo mpende kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa mawazo yako yote. Haleluya. Haleluya. So anasema hivyo, anasema Mungu ni mmoja, mpende kwa moyo wako wote, kwa mawazo yako yote, na kwa nafsi yako. Maana nafsi ndio inachanganywa na shetani. Nafsi ndio inaokoka. Nafsi ndio inaweza ikaamua kutenda mabaya ama mazuri. Haleluya. Anasema the second is this. Kwa hivyo ameangalia, ametarget love. Ametarget what? Love. Ndio anasema mpende Mungu kwa kumpenda Mungu. Yaani wewe kivyo vyote vile umpenda Mungu. Alafu akasema ya kwamba na hizo vitu zingine zote zimpende Mungu. Maana neno hapa ni kupenda Mungu. Na anasema the second is this. You shall love your neighbor as yourself. There is no greater other commandment greater than this. It is all about love. Unapenda Mungu, jua ni mmoja, na upende. Maana dawa ni simbo. Ukipenda Mungu, then utapenda watu wake. Maana Mungu usiyemjua kama utampenda, utamuonyesha unampenda namna gani? Ni kwa kupenda watu wake. Inua mkono wako useme, Bwana nisaidie kupenda watu. Sema, kutoka leo nitajifunza kupenda watu wa Mungu. Sijasema waliookoka, nasema watu wa Mungu. Awe mlevi, hautamchukia, utachukia ulevi. Na ndio maana tunawahubiria. Kwa sababu gani? Ule ni kazi ya mikono ya Mungu. Haleluya. Iwe ni familia ambao walikuwa matajiri wakashuka, you still love them. Siku moja nikaenda kuhubiria, nikaenda kuombea familia ilikuwa na shida kule Katani. Na wale watu walinieleza walikuwa wanaitwa billionaire. They had money. Lakini walikuwa wamechanganya na mambo mengine. Amen. Lakini wale watu tu, hata kama walikuwa milionea na wameniita sasa, wameshuka chini, hata hawezi toa sadaka, I will still go because of the love. Praise the Lord. I went there, nikatumia gari yangu, nikaweka mafuta, nikaenda pale kuombea. Shida tu mzee alinidanganya. Kama sasa unahusikana kwa hizo vitu, kanidanganya. Nikamwambia utajua. Vile niliomba, nilipotoka alienda kuguza zile vitu, mkono ukafura namna hiyo. Praise the Lord. Hallelujah. Love. To express love. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hivyo commandment ile kubwa ya Mungu ni nini? Ni upendo. Number 1, upendo unaanzia kumpenda Mungu. Mawazo yako yote, moyo wako wote, akili zako zote, yani unampenda tu Mungu, na nafsi yako inampenda Mungu. Hallelujah. Hivyo tu. Hallelujah. Hallelujah. Upenda Mungu ni wakati utachukia watu. Upenda Mungu ni wakati hautukani watu. Ni wakati utende kinyume na mapenzi ya Mungu. Ni wakati hauchochei, ni wakati haukui a false witness ya kwamba nilikuwa na unajua haukuwa. Ni wakati upangie mtu mabaya. Ni wakati ambao hautamani mtu aanguke. Ni wakati usikii wivu wakati mtu anainuka. Praise the Lord. Unakuwa supporter. Maana unatamani, unapendezwa na ile kazi anafanya, unakuwa supporter wake ainuke. Praise the Lord. Lakini dunia ni tofauti. Maana mtu akishaishiwa, mtu kama alikuwa rais na ashuke kuwa rais, wale marafiki washaenda, anabaki akiwa peke yake. Lakini walikuwa wanamwamkia kila siku, wanamtafuta kwa simu, kila wanamheshimu. Lakini punde tu ameshuka kutoka kwa rais, ama kile kiti cha juu, ama kutoka kwa hela zile alikuwa nazo, ama kwa ule maarufu alikuwa, basi watu wote wanamtoroka, anabaki akiwa peke yake. Wanatafuta ni nani mwingine aliye katika umaarufu. Au ndio watu nazungumza juu yao. Lakini maandiko yanasema endelea kuwapenda tu hata kama wako namna gani. Praise the Lord. Endelea kupenda hao watu, maana ukiwapenda maana yake unapenda Mungu. Pigia Yesu makofi. Hallelujah. Jesus also commanded his followers to treat people kindly in all situations. He said in Luke 6 verses 31. Alisema katika Luka 6 mstari wake ni wa 31. Luka 6 mstari wake ni wa 31. Alisema nini? Amen. Yesu akasema, and as you wish that others would do to you, do so to them. This short verse is sometimes referred is sometimes referred to as the golden rule, because it is so beautifully expressing the love and kindness Jesus wants from us in our human relationship. Hallelujah. Hallelujah. Ni wakati ambao tuko pale, Yesu Kristo anaonyeshana wakati anataka ifanyike, ni kama sheria ya dhahabu. Anataka tuweze
kupenda wengine na tuweze kuionyeshana kama vile ambavyo yeye alionyeshana. Maandiko inasema hivi, inasema, and just as you want men to do to you, you also do to them likewise. Amen. Ndio unaona mtu anachukua kisu anadunga mwanamke ambao walikuwa na urafiki, ama anadunga mkeo na watoto anawaua, lakini yeye hataki hivyo. Mtu anakunywa madawa akunyonge, lakini yeye hataki hivyo. Praise the Lord. Mtu anaiba mabilioni ya pesa na anapotezea mamilioni ya watu umaarufu wa kuishi na maisha mazuri kuishi, lakini yeye hataki aibiwe. Praise the Lord. Hallelujah. So unapata mtu anatenda unyama, maana yule mtu ambao anakudunga na kisu, ukijaribu kumdunga na kisu hataki, maana anajua ni uchungu, lakini yeye anakuchinja kama mnyama. Praise the Lord. Hiyo ndio itakikani kabisa. Hallelujah. Hallelujah. Naongea na wale wa Kristo ambao wanaombanga bwana zao wakufe. Wako hapa kweli? Halo. Tiaka mtu, maana Biblia anajua inasema ni kifo peke yake itawatenganisha. Anasema mimi sitaki kutengana na huyu mtu, lakini sikakaende kama mtu hapa. Tafuta mwingine ako na bidii kama mimi. Amen. Kuna watu waomba hivyo hapa. Ama anakuja kukumbuka ananga shape. Huyu mke wangu ananga shape. Ameona wengine wako na shape, naombanga tu kaende. Praise the Lord. Anasema tu kama kanaweza enda hivi, naweza jipanga. Utapangwa kabla ujipange. Amen. Hallelujah. Kama utaki mwingi, kama utaki kufa, wacha wengine wasife. Simple as that. Ambia mtu hivyo. Tendea wengine kama vile unavyotaka kutendewa. Geukia mtu mwambie hivyo. Maana mtu ana shughuli na unataka afilisike. Mtu ana shughuli na yeye lakini anakuendea kwa waganga. Mtu ana shughuli na yeye lakini anatafuta watu wa kumalize. Mtu ana shughuli na yeye lakini anakukimbiza usiku na mchana. Anauliza ni lini atakaposimamisha maisha yako, kwa sababu anaona ukiendelea na wewe hakuna kitu umemkosea naye. Lakini anatamani tu aone ukihangaika, aone ukiwa na maumivu, aone ukiwa na maswali, aone watoto wako wakikosa kwenda shule. Ina raha gani? Ile mshahara ningelipwa kama silipwi, utalipwa wewe. Praise the Lord. Utalipwa wewe. Ile miaka ningeishi na unasikia nimegonjeka karibu kufa, unasema si akufe. Hallelujah. Ile miaka ningeishi utaongezewa wewe. Halo, hawezi ukaongezewa. So wacha yule mtu aishi, muombe mambo mazuri, wacha aendelee kuishi na kumtakia mazuri, na wewe pia yale mazuri yatakurudia. Nasema haleluya. Nasema ukipewa chenye mingi na makanga mrudishie. Ni yeye atakatwa pesa, si kusema hao watu ni matajiri. Hakuna amen. Maana unajua ile ulienda naye. Amen. Hizo ni maushuhuda fake. Unasema nilikuwa tu na mbao ya kwenda town. Haji kanisa, wacha niwaambie. Haji si kuna Mungu mbinguni. Ati makanga nikaona tu anakuja, nikakaa tu hivyo, akakuja akanipita. Nikasema shamba radozi. Kuna Mungu mbinguni. Amen. Wewe shindwa kabisa, wewe ni mwizi. Tafuta hiyo gari kama unaijua, rudisha hizo pesa. Amen. Ati kumbe kuna kuanga na Mungu. Nilikuwa nimeomba tu asubuhi nikiwa na 20. Unataka kwenda town na kurudi. Kwani hapa namba 11 hata mimi naacha gari hapa naenda mguu town. Juu ya parking na kusumbuana na huko. Na naweza vuka hapa nichukue gari haraka niende shughuli zangu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Unarudishiwa change, na wewe ni follower wa Yesu Kristo. Maadili yako ni baya, unarudishiwa change mingi, na uwezo ukasema ni mingi ukarudisha. Ama ukaambia yule mtu hesabu pesa vizuri. Unasema nimemuona Bwana. Unaenda ukiimba nimemuona Bwana. Nimemuona Bwana. Alafu tena kwa sababu bado wewe ni mtu ambaye hujakomaa, unakuja kushuhudia kwa kanisa. Tutakuita kwa ofisi, tukwambie rudisha hizo vitu za wenyewe. Praise the Lord. Nikaona mtu ameangusha simu kali sana, na mimi nilikuwa na kabambe. Kaangalia nikaona hiyo kitambi yako nayo ni tajiri. Nikajua wao wamebarikiwa na vitu za wenye waofu zimewekewa wenye haki. Wrong interpretation of scriptures. Amen. Lakini ukiokota pesa hapa mingi na ujaona mtu ameangusha, wacha kuuliza ni nani amepoteza pesa? Pesa hazina sirio. Amen. Hapo ndio umeona Mungu. Weka mpaka kama hakuna mtu atauliza. Ukisikia mtu akiuliza nilikuwa nimeketi hapa na pesa nimepotea, sasa muulize ni ngapi. Atasema basi mpatie pesa yake. Lakini uokote tu ndio hapo uanze kuuliza ni kuna mtu hapa anaweza kuwa amepoteza pesa.
Hapana, sasa unapotea. Unasikia kila mtu anasema ni mimi. Hello. Amen. Sema amen. Sema amen. Hallelujah. Amen. So Yesu anataka tukae kama nani? Kama yeye. Vile unavyotaka kutendea mwingine, utendewe na mwingine, mtendee hivyo. Hallelujah. Kama unajua uwezi vaa viatu zimeraruka, wacha kuchukua viatu zimeraruka upelekee nani? Kama unajua uwezi kula chakula ambao ni yani, ushaona kuna watu wengine. Siku moja nilikuwa hapa na njaa sana. Nilikwambia mimi nimepitia maisha magumu. Yule jamaa alikuwa anafanya kazi. So ikawa mimi sina kazi. So yeye anakuja anahesabu pesa. Unajua wale watu wanahesabu uzioni. Kama alikuwa anafanya kampuni ya dawa, anahesabu anaweka. Amen. So tukienda mahali tukule, yeye anakula, mkipiga story. Maana una pesa. Amen. Hallelujah. Maisha mbaya sana hiyo. Ati mimi nashindangwa kabisa kukula kama mtu ananiangalia. Hata kama amekula, hata akikataa nasikia tu bado nalemewa. Praise the Lord. Lakini kuna mtu anakupigia story, unatoka tao, nikatie mahindi ya 10. Anakatiwa anapaka pilipili, akijua kulangi pilipili anapaka pilipili mingi. Amen. Kama siku ile ya kupika nyama naeka pilipili juu kulangi nini? Yule mtu alimnapigana story akikulanga mahindi hata pengine hajaweka pilipili. Na anarudishiwa change. Mimi siwezi. Hiyo roho ishindwe hapa. Amen. Hallelujah. Kuna watu aina hiyo wa Kristo, na hiyo si maadili mazuri. Maana yake ni heri yule mtu akule au baki bila kukula. Hiyo ndio Yesu anazungumzia. Amen. Yesu ndio anazungumzia. Hallelujah. Ati ni heri mimi naweza sikia njaa hata nikiwa na watu. Na niangalie hivi niona ile pesa haiwezi tosha watu wote. Maana mimi nasimamanga nalipia watu. Iko hivyo, naweza lipa kila kitu. Lakini kama itoshi mimi natulia. Lakini kuna mtu mtakula naye mpige story. Unaulizwa receipt inaandikwa, anasema kila mtu peke yake. Ama anaamuka anaenda analipa kwanza yake peke yake. Wewe uko na umaskini kubwa sana. Hiyo umaskini yako zui itakupeleka wapi? Yaani ni mrefu, ushaona umaskini mrefu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Sasa tumeingia kipindi ya kutosema amen. So, loving God first, then to love and considerate of others serves as a major guide for ethical living. Wakati unapenda Mungu kwanza, yale mambo mengine sasa utaanza kupenda watu, maana ni watu wake. Hallelujah. Utaanza tu kuwapenda, unajipata kwamba unafanya nini? Unawapenda maana ni watu wake. Hallelujah. Hallelujah. It does not tell us how to act in specific situation. For example, when we love God, it means that we do not worship any other gods or spirits. Love of God means having no other god or spirit operating in our life. Hallelujah. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba si kupenda Mungu na vitu zingine. Si kupenda Mungu. Kuna mzee mmoja niuzi yangu wa nyumba hapa, alikuwa ananiambia ni mchungaji. So akakuja akakoniwa na Masai. Kuna mzee alikuwa hapa na hotel, alikuwa anaitwa Masai. So alikuwa caretaker. So zile nyumba za caretaker akakuja akaziuza, maana watu walijua ni zake, na akakimbia kaenda Tanzania. So nilipokutana na mimi niliambiwa kunauzwa manyumba, na yeye alikuwa ameniuliza, nikamwambia, alikuwa anataka tu share. So nikamwambia I will tell you. So nikamwambia nimesikia kuna mahali fulani hivi, lakini nitakwambia. So yeye aliposikia hivyo na alikuwa ananiambia tu share, akakimbia. Si unaona? Ni mtu wa kujitakia tamaa. Akakimbia akaulizia, akaambiwa ni hizi. So unajua mimi nimemwambia ngoje nijue ndio tufuatilie. So yeye akakimbia na pesa zake akachukua, akaenda akalipa kila kitu, akaandikana kila kitu. Aniambi. Sasa kesho yake ndio ananipigia, ananiambia hata wachana na zile, kuna zingine nimeitiwa. Naambia it's okay, nakuja jioni kwenye show. Nilipokuja nikapata ni zile, mimi sikuongea. Kanyamaza, akanionyesha, akaniambia in 2 weeks. Ndio ni wale watu. Nilikuwa ananiambia ni mchungaji, lakini ako na roho ya kiburi. In 2 weeks nataka niinue gorofa ya mabati. Na hizo 2 weeks na target tu mwezi unaanza, watu waingie, pesa ziingie. Kumwambia congratulations, umefanya kazi mzuri, hii ni investment. Hatukumaliza hiyo wiki. Ni kweli alileta material, nyumba ikajengwa nini. Dakika chief, nani wazee wa kijiji na mwenye nyumba akaja. Vijana wakakata hizo mabati nini, kila kitu, nyumba ikaangushwa.
So nilipokutana na yeye pale akaniambia mimi siwezi acha hiyo. Nitaenda mpaka nifike mwisho. Kumbuka yule mtu ameokoka. Unanielewa? Nitaenda. Hawezi nitaenda mpaka mwisho. Nikamuuliza kwani hujaokoka? Ananiambia lakini siwezi acha. Amen. Ushakutana na mtu anakuambia wacha niweke Yesu hapa chini kwanza tudili na wewe. Baadaye nichukue Yesu wangu niomoke. Amen. Ushakutana na hao watu. Sasa ni kumaanisha kama ni Mungu, penda Mungu peke yake. Wacha kuwa na ningekimbilia mwanadamu kwanza ndio anisaidie. Na ndio unaona wana wa Israeli walifanya hivyo, wakasema tunataka sasa, hatutaki anayeenda kuuliza anachelewa sana tunaumizwa. Tunataka mtu ambaye atatupigania hapo hapo. Wakasema, wakaambiwa ni Sauli. Akaambiwa Sauli atakuja, tutamuanoint. Lakini mkumbuke ya kwamba watoto wenyu watakuwa wanasumbuliwa kama Idi Amin alikuwa anaoa mpaka watoto wa standard 2. Na watoto wenyu watakuwa wanakimbizana na huyo. Unaona kama bodyguard, unafikiri kazi mzuri, anakimbizana na rais. Gari zinaenda mbio na bodyguard yako hapa, kusudi tu mshahara ingia. Praise the Lord. Akaambiwa hata tax, mnalia hata tax Kenya imepanda. Tuliambiwa wakati huo tax itapanda, maana wale watu watafuata interest zao, si interest za Mungu. Praise the Lord. Ni tamaa ndio itakuwa inaongoza. Ni Roho Mtakatifu ndio atawaongoza. Hallelujah. Tukakataa tukasema wacha ikae. Love of the people means to speak truthful. Tunakumbuka? To speak truthful to them. Ndio kupenda watu, maana watu wanauliza what is love? Wakati unanenea watu mambo mazuri na ukweli, si kuitness falsely, ujue ya kwamba basi unapenda yule mtu. Unapata mtu akipigwa unasema ingawaje mnampiga lakini mimi namjua tofauti. Ingawaje mnasema ni mwizi lakini mimi chunguzeni kwanza, inawezekana lakini mimi namjua vizuri. Wakati unawanenea vizuri, usipate mtu akipigwa, usipate mchungaji akipigwa na unaingilia. Usipate mulokole anapigwa, mtu aliyokoka na unaingilia. Usipate mtu anapigwa hata kama umjui na unaingilia. Ndio unaona watu wanapoteza. Unaona clip nyingine watu wamesemekana wameiba mtoto, kumbe ni mtoto tu wa jirani yao. Hata mwenyewe anajua ako na yeye na analia. So alipoulizwa maswali, gari ikakuwa overturned, ikaharibiwa, karibu wachome. Ndio mwenyewe akakuja akapata akasema no, lakini walikuwa pigwa na mawe, wameumizwa. Na umepiga wale watu na ujua wanapigiwa nini. Praise the Lord. Na hiyo ndio mtindo. Unapata hata Mkristo anaweza akasema mwizi tao kwa sababu ulikosana tuna kitu kidogo. Ama anataka umwachie ile nyumba uliingia. Ama anataka umuondokee ile biashara. Anasema mwizi, na unajua ukisema mwizi tao watu wanakuja tu ataua yule mtu. Praise the Lord. To speak truthful to them. Na uongee na wao ukweli. Wow. Waambie ukweli, watakupeleka wapi? Ukweli utakuweka huru. That is love. Sema love. Sema love. To speak no evil towards them. Usizungumze mabaya kwao. Kila wakati unasema kaka mtu kataendelea. Wengine naona kuna bishop siku moja kanita kaniambia, kanisa imevunjika, watu wamekimbia, wengine wameenda, wengine wamefungua makanisa kule. Ati yule assistant pastor ambao amemsaidia, amemnunulia pikipiki, amemsaidia hata amemwonyesha kulea ng'ombe, alikuwa amemwajiri kwa kanisa, mpaka amemfanyisha mchungaji, amekuwa mchungaji mdogo wake. Sasa ndio anaambia watu huyu bishop anakuanga na majini. Majini ikakusaidia hata wewe, ni maana yake hata wewe uko naye. Ikakusaidia hata wewe ukafika pale. Ati hata hiyo kanisa ikianza alichimba vitu vya ng'ombe akaweka kule. Shame on you. Shame on you. Praise the Lord. Hallelujah. Yaani unazungumza mabaya kwa mtu aliyekuinua, utatoboaje wewe? Unazungumza mabaya ambao hauna ukweli ndani yake ambao ulisikia. Utaenda wapi wewe? Kama si kulaaniwa umelaaniwa. Praise the Lord. Ambia mtu jizoeze kuzungumza mazuri kwa watu. Unakaona akataenda mbali, ndio kalianzisha, lakini akaendi mbali au biashara ni wengi wameanzisha. Praise the Lord. Sasa unazungumza nini wewe? Ni baraka gani unatafuta kama unitakii mazuri? Hata wewe mazuri itakuja kwako. Hallelujah. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. That is meaning of love. Kupenda watu, kuwazungumzia mambo mazuri. Hiyo ni kumaanisha unapenda Mungu. And also to serve them, kuwatumikia. Hallelujah. Unaona mtu amekuja unamwamukia kiti. Rare ambao wanaweza wakafanya hivyo. Hallelujah. Hata washirika wengine wanajua tu wanajua mchungaji wao, wanajua hata kule wananitazama. Hata waweze kumpatia kiti. Na mmefika tule mnaona mnatoshana. Ati yeye amesimama tu kule hivi. Na wewe bado umesimama na unafurahia. Huwezi enda kule ni kwenyu utafute kitu umletee. Unataka bado wakati wamefunga laini. Unaona mchungaji anafanya hivyo kwa sababu Mungu pita mahali akakula.
Njaa kweli anasikia. Sasa chakula ni light. Mchungaji tu anaenda, unajua nao watu wa kule si nyumbani sana, si ushago sana, lakini watu wa kule mashinani. Kisikia ni chakula kunanga mchezo. So watu wanafungana hivi, unasikia ni msukumano hivi. Wananga mchungaji wako apostle ndio huyo. Wanapelekana hivi. Paka apige kule akichukua sana. Na wewe pia unataka kumuovertake. Amen. Hallelujah. Na hiyo mimi sikulangi. Lakini mimi si muoga, nikisikia njaa hata naenda mbele nichukue. Lakini aina hiyo mimi kama umenizoea lazima ni hata kama naenda kwa ni kukwaje. Unless kitu tumepangia lazima nipite kwa njia nikule. Ndio unaona leo nimetulia. Amen. Nimetuliza tu, mimi niko fit, lakini nikiona tu mguu wa kuku hivi maana tupandangu. Ndio naweza sasa baada ya mkishakula utasema nipatie hii na hii. Nasema huyu jamaa kulangi, nilikuwa nimejipanga. Amen. Zile vitu wazipandangu ndio nitaamuka baadaye nichukue. Hallelujah. Praise the Lord. So ukiona mzee na amesimama kwa gari, kwa matatu, unasema aliingia kwa nini kama imejaa? Ni kweli ni makosa, lakini juu ashaingia muamkie. So mtu anang'ang'ana na mtoto analia ama mtu anatapikanga, umekwamilia tu kwa hii ya dirisha. Mimi nilibuku hii ya dirisha. So muondoke hapa, gari itasimama juu yake atapikange na huko mkienda. Na ukuhaye hapa umuindasidie. Wewe utapikangi, shukuru Mungu. Praise the Lord. Mimi nilibuku hii ya dirisha. Hai. Praise the Lord. Nikumwangalianga hivi na utaki tena akutapikie. Naomba tu roho mchafu afanye hivi kwa kichwa. Utamuondokea. Praise the Lord. Hallelujah. And you help them. Ukiwasaidia. Amen. Yaani unajua Yesu wakati alikuwa anaponya watu alikuwa anamuviwa na kitu inaitwa compassion. Praise the Lord. Now without compassion there is no reaction or manifestation inaweza take place. Amen. So wakati umehurumia mtu hapo ndio unamsaidia. Kwa pamoja. Hallelujah. Kwani unaniambia viwete vyote ni wale wa kujifanya pale town? Wale viwete wote ni wa kujifanya. Kuna wale wameharibia wale wengine, lakini kuna wale ajui hata akimpatia ile pesa ashone viatu, anajua kila siku akae wapi. Na walikuwa hata siku za Yesu. Si utoe mbao yako msini nini? Toa tu waita kupeleka mahali, lakini unasema hao watu umewazoea sana. Maana ulisikia watu walikuchanua wakikwambia kwamba hao watu wamezoea watu. Saidia watu, shukuru Mungu wewe hauko pale. Saidia wanaozika maana wewe hauziki. Haleluya. Saidia wale wamelaza mtu hospitali maana wewe ufanye nini? Haujalaza mtu. Sasa ni gani mzuri? Ni ulaze usaidiwe ama ni usaidie yule amelaza? Praise the Lord. Sema neema inipate mwaka huu. Sema sitalaza mtu hospitali. Sema sitazika mtu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. It means that since you do not want to be stolen from, you will not steal from others. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kama utaki kuibiwa na usifanye nini? Usiibe watu wengine. Sawa sawa. Sasa tuende pale. You prefer not to be deceived, so you do not deceive another person. Kama utaki kudanganywa, mimi kama umenisoma na mke wangu na wale wengine, kama watu wamenisoma, mimi ukinidanganya tu hivi, kunidanganya roho yangu inakuondokea. Ukinidanganya tu uongo tu number 1, roho yangu inakuondokea. Hata uniambie nini, nasikianga tu nakumbuka tu ile uongo. Praise the Lord. Na mimi sitakudanganya. Hallelujah. Sitakudanganya. So kama utaki kudanganywa usidanganye mtu hapo. Hallelujah. Amen. Hapo tunaweza enda sana. If you do not wish to be disowned, so you avoid to dishonor someone else. Unaona wale watu ambao wanapuuza kila mtu. Halo. Siku moja tulikuwa tunauza na mayai na jamaa alikuwa anaitwa Kamau. Kamau alikuwa ameokoka hapa, wale wanatujua wa zamani. So tukiuza mayai tukapata jamaa moja Muislamu. Kama alikuwa amekosana na yule mtu wa kumsukuma. Unajua kumbe na mimi sikuwa najua kumbe walikuwa wanalipa wale watu. Ndio akisha korogota pesa anamulipa. So huyu jamaa wamekosana na ni kama ameenda na kale kamkopa. Halo. So nilipompata akaniambia sio aliniuliza mkokoteni. Nikamuuliza ni ya nini? Pale Baricho.
wale wanajua Baricho. Akaniambia nataka awekelewe pale, apelekwe pale Coast Pass. Nikamwambia ni hiyo tu. Unajua mimi namhurumia, kumbe kuna vile wanaoperate. So kama unakaniuza nini, kamwambia sasa we kuja twende. Tukaingia kwa kaduka mahali tukaacha ile mayai. Sawa? Tukasimamisha biashara yetu. Sasa nikamwambia kwa sababu ili tusilose business na tusaidie huyu lazima tuwe chapter. Sasa wewe tutakimbia na huyu. Nakimbia, nikichoka unamchukulia, tunakimbia. So ni sisi hao Uruaiwe tukakimbia, nikachoka nampatia, tunasukuma ule jamaa wa wheelchair na ako na walai. Tukakimbia tunataka. Tukafika pale Coast Pass, akanipea 200. Nikakataa, akaniambia hapana kijana wangu chukua tu, kikosa kuchukua nitahukumika. Nikamwambia hapana, tukabishana, so ikabidi tuchukue. So akili nyingine kaniambia nipitie pale kwa Ng'ang'a Wanjawa ili ile pesa nitoe sadaka pale. Maana mimi nimesaidia huyu mtu na bado anang'ana kunilipa kumbe. Amen. So tukapita pale tukaabudu, nikatoa ile sadaka, nikachokoka, tukakuja tukachukua mayai, tukaendelea na kazi. Praise the Lord. Same kama siku moja akaona mtu alikuwa amechomeka, akamhurumia sana. Kama alikuwa na huruma sana, akamhurumia sana, akamgongea mayai ya kwanza, ya pili, akamwambia usinipe, mimi nimekusaidia. Amen. Mimi nikamuuliza utakula zingine mbili, akasema ametosha. Haleluya. So yule mzee kumbe ni tajiri, ana hoteli kubwa sana. Siku moja akatualika. Amen. Akasema akatupatia namba, akasema tumtafute. Tulipata ni jamaa ameajiri watu wengi sana. So alikuwa anauliza maana za tuajiri. Kwa mwambia hapana, lakini alifurahia na ile kitendo. So nilikuwa nasema kuna watu ambao waheshimu watu ama wanakuangalia kwa kipimo ya nyama. Kipimo ya nyama ni kukuangalia na macho vile huko anakupuuza tu. Ni wangapi wamekutana na watu kama hao? Hata kuna maaskofu unaweza sema unajiita mhubiri na kuangalia tu hivi. Anaanzia na kuuliza uko na congregation ya watu ngapi? Kwanza unahubiri fuata nyayo ama ni wapi? Amen. Anakupuuza tu. Maana akuelewi na akufahamu. Si kama umekutana na watu kama hao. Anapuuza hata mtu wa kucheza keyboard, anapuuza hata praise and worship. Yaani ule mtu ni wa kupuuza watu. Ati huyu ni apostle, alifikaje akaitwa apostle, alifikaje akaitwa askofu, ati daktari, alisoma nini? Kuna watu aina hiyo, anakupuuza na level yako. Lakini wakati atakuja akutambue, unaona sasa amechange mentality, ameinuka sasa, amekuinua kiwango kile alikuwa anafikiria. Unaona watu kama hao. So kama unataka watu wakupe heshima, heshimu watu. Na ule mtu anaweza kuwa chini leo, ujui kesho atakuwa wapi. Praise the Lord. Heshimu, ambia mtu heshimu watu. Kama unataka kuheshimiwa, is two-way traffic. Heshimu watu wa kuheshimu. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. So una avoid hiyo. Hallelujah. Praise the Lord. Tuingie kwa holiness, nimalizie hapo. Holiness means to be set apart for God. For God's special use. It is to be anointed. Wakati umekuwa umetengwa kwa ajili ya kazi maalum ya Mungu, a significant duty ambao umetengwa kwayo, maana yake umetengwa, umekuwa mtakatifu na umetengwa kwa ajili ya mapenzi ya Mungu na makusudi ya Jehova. So lazima ukubaliane na mapenzi yake ya kuwa mtakatifu. Kuweni mtakatifu maana mimi Mungu ni mtakatifu. Praise the Lord. So anasema kama nimekutenga, na ndio unaona kina Manoa, alikuwa anaitwa na Samson, akukatwa nywele. Kulikuwa na watu kama hao wanaambiwa asikatwe nywele, asikunywe kileo maana alikuwa ni Myahudi. Kwa pamoja, kuna vitu ambazo alikuwa anaambiwa sasa umetengwa kinyume na watu wale wengine. Sasa wewe uko tofauti, sasa fuata mapenzi yangu. Mimi mtakatifu, fuata mapenzi. Kuwa na utakatifu ni kufuata mapenzi ya Jehova vile ambavyo anavyotaka. Praise the Lord. Ushatengwa, ambia mtu umetengwa. Ambia mtu umepakwa mafuta. Ambia mtu wewe ni umeteuliwa. Wewe ni mteule wa Bwana. So ukishateuliwa basi kuna kazi maalum umeteuliwa kwayo. Kama ni maombi, kama ni kufanya nini, hizo zote. We have to be holy in our thoughts. Unakuwa unaachilia mawazo yako inakuwa takatifu. Praise the Lord. In our body. Kuna watu ambao pia miili yao ni safi lakini mawazo yao ni chafu kabisa. Ana mawazo mabaya, mawazo duni. Hallelujah. Mwili wako, yani unasema ya kwamba sisi Mungu anaangalianga moyo, angaliange mwili. Na unakuja hapa tukiona nguo zako za ndani. Unakuja hapa ukiwa umeshukwa. Na umewekwa zile earrings, ati wewe ni mwanaume, unasema basi ajui siku hizi hii generation inakuanga hivyo. Hallelujah.
Haleluya. Basi hajui kama maisha imefanya nini? Imechange. Haleluya. Mwili wako unauheshimu. Kuna vitu utafanya, kuna vitu unakataa. Unakataa kuchanjwa na waganga. Haleluya. Maneno yako inakuwa takatifu, maana unamwogopa Mungu. Yale maneno unayatoa yanakuwa takatifu. Action zako, vile unakaa na watu zinaonekana. Maana maandiko yanasema ya kwamba katika Mathayo, ni Mathayo mahali kwa nimeandika Mathayo 7:14 inasema nini? Tupa tusomea hapo na 15 na 16. Tusomea hapo nikiendelea. Every part of us is to be set apart for God's service. Kila part ya mwili, iwe ni maneno, mawazo, iwe ni mwili, lazima itengwe kwa ajili ya kazi ya Mungu. Haleluya. Kuna mtu amepata hiyo? Mathayo 7:14 nasema nini? Malango ni membamba na njia imesongamana sana iendao wapi? Uzimani. Na wale wanaiona ni wachache. Mtu na matunda yake. Jihadharini na manabii wa uongo. Na wale wanaokujia wanamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni umba mwitu. Ndani yao ni umba mwitu, si wale kondoo. Kwa hivyo jihadharini na wao. Mtawajua kwa nini? Kwa matunda yao. Mtawajua kwa nini? Kwa matendo. Ingawaje tunaenda safari moja, wanajidai tunaenda safari moja, lakini matendo yao, njia moja ya kuwapima ni matendo yao, utakatifu wao, njia sawa. Simple as that. Utajuaje Apostle Dr. Kaloe ni mhubiri wa kweli? Matendo yangu, hata vile ninavaa, vile nazungumza, mawazo yangu kwenyu. Mara mingi nawaambia kuna vitu hatutafanya hapa kwa kipindi hiki ambao watu wameumia. Hatutafanya michango fulani. Hatutafanya, maana na wahurumia. Matendo hayo ya kuonyesha kweli nina roho ya Mungu. Pigia Yesu makofi. Haleluya. 15 inasema nini? Haraka. Jihadharini na manabii wa uongo. Aha. Watu wanaowatia. Soma 16. Mtawatambua kwa matunda yao. Achia hapo. Mtawatambua kwa nini? Mtawatambua kwa nini? Matunda ni matendo. Matunda wanaozaa, maisha wanaoishi. Tuko pamoja? Na Petero wa kwanza 1:15-16. First Peter 1 chapter 1 verse 15 to 16. We are commanded to be holy because God himself is holy. But as who called you is holy, you also be holy in all your conduct, since it is written, you shall be holy, for I am holy. Holiness includes moral purity, outstanding character, single-minded devotion to Jesus Christ. The ethic life is a holy life. As children of God who have been born again spiritually, we are now represent Christ to a world that lives in darkness. Christ desires that we properly represent him and his kingdom. We must properly represent him and his kingdom. He calls us salt and light. Matthew 5:13-16. We are called his ambassadors. In 2 Corinthians 5:20, holy living is how we reveals God's life and culture to a world that does not know him. Holy living draws people to God so that they can experience his grace as well. Holy living, amen, hallelujah, expresses himself. The people who does not know God, watu wasiomjua Mungu, ni sisi tutawafanya wamjue. Wanaweza wakaingia, unajua kuhubiri, wakati tunazungumzia mambo ya evangelism. What is evangelism? Niliwafunza hapa. Lakini evangelism, it is relational. Ambia mtu it is relational. Leo nakualika kanisani, kesho nakujulia hali, hivyo tu, pole tu. Lakini sisi problem yetu tunataka mtu aokoke kwa kusema sema Bwana Yesu. Ndio unaona wanaokoka 10,000, wanarudi nyuma 9,000. Praise the Lord.
Lakini wakati ule mtu anakuja kwako, ampeleki mbio mbio, anasoma upendo, anaona vile mnaishi, anatamani kutoka kwa moyo, anatamani, anaanza kubadilika. Unampigia simu, hata pengine alikuwa ametukanwa, unaendelea aje? Aliokea kwa crusade, unamwambia unasikia ni mlevi, unasema hai, wewe umerudia kulewa, enda kuzimu. Praise the Lord. Hapana, unamuuliza nini imefanyika ukunywe? Ni marafiki. Unataka kujua, unamwambia ni sawa. Kesho nyingine unampigia, unapata hajakunywa. Kesho nyingine unapata amekunywa 2. Hivyo hivyo ataenda hivi, atakuja kuacha na awe mtu mkubwa wa Jehova. Pigia Yesu makofi. Hallelujah. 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 Amen. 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 So we need a loving relationship, good relationship, decision to make decision. We need to honor God. We need to be holy like God who is holy. Praise the Lord. Pigia Yesu makofi na usimame kwa miguu yako. Hallelujah. Simama kwa miguu yako. Oh my God. We give you glory, we give you honor, God. Hallelujah. Maadili mazuri, kuwa na maadili mazuri kama Mkristo. Hallelujah. Praise the Lord. Kuwa na tabia nzuri kama Mkristo. Vile unavyovaa, vile unavyozungumza, vile unavyoishi na watu, vile unavyosema neno, vile ambavyo unavyofanya biashara, vile ambavyo unabishana watu, vile unakasirikia watu. Tafuta maadili mazuri ambao unajua mambo mengine hatuifanyi kwa sababu tunaweza. Tunaifanya maana tunawezeshwa, na tukikubali yule anayetuwezesha tutayaweza. Na pia tunayafanya kwa sababu ni msalaba. Tutafanya nini? Kule nyuma tunayakubali kufanya kwa sababu ni msalaba. Tutafanya nini? Tunakataa mambo mengine kwa sababu ni msalaba. Tunafanya nini? Mimi nasemanga, mimi najua kutafuta. Kama ni pesa, ni mambo mengi sana nimeakana. Na leo hii ningekuwa nahesabika mmoja, yani ningekuwa katika maisha ya utajiri. Lakini kuna mambo mengi nimeakana na nikayakataa kwa sababu ya kubeba msalaba. Unanielewa? Kubeba msalaba hapa ndio kuna kazi. Maana natamani kuwa na maadili mazuri ili Mungu asije akatukanwa kwa ajili yangu, na watu wakatae Mungu kwa ajili yangu, na ulimwengu uliojawa giza usije ukapata mwangaza kwa sababu yangu. Tuseme amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ndio maana kama wewe ni mume na umeokoka, mke hajaokoka, jua kuna ndoa na kuna wokovu. Na ukitaka ule mtu muwini, lazima utafute njia za kumuwini. Hallelujah. Anakutukana unanyamaza, na anakuja tena unamvua koti. Hallelujah. Naomba karibu sana mume wangu, ingawaje alikutia vibale, alikupiga makofi, lakini unamtoa koti, unamwambia pumzika pole kwa kazi. Hallelujah. Ingawaje ni mlevi. Hallelujah. Ingawaje amekuja amechelewa, lakini unamwambia karibu sana, ingawaje umechelewa, najua kesho hautachelewa. Lakini wewe umeokoka, lakini ndio wa kwanza unamuongelesha akiwa nje, sifungui. Ama anakaa kule nje dakika 30. Ukifungua unamwambia nilikuwa naomba. My friend, yule mtu hawezi akaokoka. Naomba mume wako akiwa ananyeshewa nje. Shindwa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Inua mikono yako. Baba, nakushukuru kwa ajili ya wateule hawa ambao wamekuja katika mkutano wa leo, na wale ambao wanatutazama kule nje. Bwana, nawaombea neema na fadhili. Najua maandiko yanasema matendo yetu ndio itafanya wengine wakubali kufuata njia zako. Na Bwana, kama tutakupenda tutawapenda, maana hatuwezi kukupenda tusiye kuona tukakosa kupenda kazi ya mikono yako ambao ni watu hawa. Ninawabariki na baraka za milele. Na Bwana, uendelee kuwafunza, Roho Mtakatifu wafunze ili wakawe kielelezo kwa mataifa, wakawe tukawe kielelezo kwa makanisa, kwa uongozi wetu, kwa nyumba zetu, na hata Bwana hata katika nchi na hata kwa taifa hii ambao ni ya giza, ili Bwana tukaweze kuwa msaada. Hata kama watatupiga vita, hatutawapiga vita, tutawapiga kiroho, lakini kwa mwili hatutawapiga vita. Hata kama watatutakia kuanguka, tutawatakia wainue, ili Bwana, maana hatuwezi kumalizania baraka. Unasema ni mengi sana umeyaweka kwa ajili ya Wakristo. Bwana, bariki watu hawa, uendelee kufanya mioyo yao kuwa rahisi. Fanya mioyo yetu kuwa rahisi kama wanadamu walio chini ya jua, ili Bwana tukaweze kuwa na maadili mazuri kwa kuvaa kwetu, kutembea kwetu, kusema kwetu, kuzungumza kwetu, kuwaza kwetu, na hata mioyo yetu, nafsi zetu. Jehova, tukakupende kwa mioyo yote. Hatutakuabudu na tuabudu waganga, hatutakutumikia tutumikie miungu. Bwana, tutakutumikia maana hakuna mwingine kama wewe. Bwana, umeinuliwa, umetukuka. Jehova, tusamee dhambi. Mtu ambie Bwana amsamee dhambi kwa kile amekuwa akifanya, kidhani ya kwamba anafanya matendo mazuri na kumbe anatenda matendo mabaya.
ile chuki ambayo tumekuwa nayo kwa watu wakiinuliwa tunasikia chuki. Hata tumekuwa wadhaifu, tusitafute mali, na ndio maana tunakaa na ufukara. Shetani ametupanda maadili mabaya katika maisha yetu. Tumekuwa makahaba bana kwa mambo matofauti. Tumekuwa watu wasieleweka, watu wa kufanya utukanwe. Hatuna maadili mazuri, hatuna tabia nzuri, ili watu wa giza wakaweze kuja katika mwangaza. Tumefanana na wao Jehova, na ndio maana tunaomba utusamee, utuwie radhi, utuinue viwango vya kukaa kama wewe, kupenda na kutamani mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Umeinuliwa sana, umeheshimika sana. Wewe ni mtakatifu, tupe utakatifu. Utakatifu uliotupatia tupatie kumfuatilia, ili Bwana tukakae kama wewe, tukatenda wengine mema, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Bwana wewe ni mtakatifu, hatutakaa katikati moja na meza ya kigiza, kwa sababu Bwana tuko na uhai ndani ya maisha yetu. Umeinuliwa, umetukuka, umeheshimika. In the name of Jesus. Katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Inua tu mikono yako, endelea kuomba, endelea kuomba. Salababose kelebaha. Lima yetelelele basekala babuza. Letelela salababoza ikama. Thank you Lord. Katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Wewe Bwana. Kama wewe Bwana. Kama wewe Bwana. Holy Spirit, yes, thank you for doing in me. Help me to understand your ways. I want to live a holy life with your love, in the name of Jesus. Oh, shalababose maisha yako.
worship God tonight. Wash me again, Lord. Ambia Bwana kuoshe tena. Ambia Bwana kuoshe tena kwa mtakatifu. Oh, mtakatifu ni wewe Bwana. Ni wewe tu peke yako. Mtakatifu ni wewe Bwana. Ni wewe tu peke yako. Mtakatifu ni Tamani tunywe maji ya uzima. Ukinapo nyosha kidole chako kiliojawa na maji ya uzima, sitakosa kuuishwa kwenye moyo wangu. Asante Bwana. Samehe nchi yako ya Kenya, samehe mataifa mengine, na samehe makanisa, samehe watumishi wako, samehe wateule na viongozi kwenye makanisa. Tusamehe Bwana kama wanadamu tuliyekosa sana, tuwe radhi kila wakati. Tunaposogea kitini pako Bwana, tukumbuke. Kwa jina la Yesu Kristo tutasema amen. Pigia Yesu makofi, shangwe na vigelegele. Shangwe na vigelegele. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Wapi shangwe na vigelegele? Sema shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Yesu ni mwokozi wangu nami nitaimba. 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 Imba imba imba. Imba imba imba. Imba imba imba. Imba imba imba. Yesu ni mwokozi wangu nami nitaimba. Yesu ni mwokozi wangu nami nitaimba. Bye.
Yesu. Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele Mungu wa baraka ni Yesu Baba. Mungu wa baraka ni Yesu. Haya wapi shangwe na vigelegele.